na inji jirani na nini, apitishe mabunduki. Muamuke nyinyi washanzi sana, shanzi sana nyinyi. Musifanye mchezo wa karata na maisha ya wananchi. Musibahatishe, siasa haibahatishwi. Musibahatishe. Mimi mwaka wa 2014 nilikuwa mtu wa kwanza kuambia huyu kijana anaitwa William Samoei Ruto sio sawa. Na nyinyi mko nyinyi wengi ni vijana mko hapa mnamfuata, mtajuta kama mtafanya makosa. Niliambia Uhuru Kenyatta, nikamwambia huyu mtu si sawa, akasema this is my deputy. Sasa ameingia ndani ya kitanda chake, anangojea mama wa kwanza wa taifa ingie huko. Na tukiwa kwa matanga ya baba ya mama ya Msalia, niliambia Uhuru, toka nje wewe, ongoza nje kama wanaume wenzako waliokutangulia. Na mimi furaha yangu, na ninasema na ninarudia, bado sijaona dalili yeyote itakayomfanya huyo kijana awe rais. Kwa ajili msimamo wake hauambatani na dini yeyote ambao unasema kama si yeye hamna mwingine. Na ukisimama mbele yake anguke na wewe. Na Mungu hawezi kubali hayo. Sisi kama wafanyikazi tumesimama kidete. Tunasema ni lazima tupate BBI for our own job security. Pili, ni lazima niwaambie ukweli. Kiongozi yeyote ambaye anaweza kuharibu uchumi wa inji, uchumi huu mnalia, namsikia kule kwetu Msari anasema agenda yake ni uchumi, uchumi, uchumi. Na hasemi ni nani aliharibu uchumi. Aliharibu uchumi si mwingine, ni William Samoei Ruto. Mimi nilikosana na yeye akitaka kuchukua pesa wafanyikazi kule NSSF. NHIF walikula yote. Na hakuna institution hawakuingia. Na mimi naambianga nyinyi, fanyeni makosa. Mwezi wa 8 mwaka ujao mfanye makosa. Atabeba ile Central Bank ya Kenya kwa mgongo. Hamtaiona. Mungu mmoja, mimi naambia nyinyi. Naona akikuja mnasherekea mnasema ndio. Ati sisi ni hasala. Nana nataka asai mtoto yake awe hasala. Usiite mtoto yangu hasala. Kama unataka kuita yako, kama wewe unafikiria jina la hasala ni mzuri, wewe mwenyewe uwe hasala na utaona mambo ya hasala na utatoka kwa hiyo hasala. Kila mtu anataka mtoto yake awe sawa sawa, mtoto yake apate kazi sawa sawa. Hapa Tana River kuna uwanja mkubwa, kuna nafasi ya viwanda viletwe hapa, wajenge walete Dubai hapa, vijana wapate kazi. Ile High Court ilifanya siasa na mambo ya BBI. Na sidhani kama Court of Appeal itafanya siasa na mambo ya BBI. Na BBI ikitoka, mimi nitarudi hapa na sisi tuko hapa. BBI ndio ina grandee sisi amani. Na mheshimiwa Raila, unataka uambie Ruto. Ruto atashindwa na hata kubali ameshindwa. Na yeye ndiye ataleta fujo. Sayana tafuta urafiki na inji jirani na nini, apitishe mabunduki. Muamuke nyinyi washanzi sana. Shanzi sana nyinyi. Ana pagiana nilikuwa nasikia wanatupika ati hawa wanataka kubadilisha katiba ili wapate vio. Mbona wanazunguka hapa Kilifi kama watafuti cheo? Si aende akae kwa kiko shughuli. Kitu gani namlete hapa majengo kama sio kutafuta cheo? Unajua ujinga kama hiyo nikisikia ndio nakasirika, hata naweza ongea hata kijaluo hapa sasa. Ati anatafuta, ati wale wanazunguka, Raila sijui anazunguka anatafuta cheo. Sijui wewe kitu gani imekutoa kwako Eldoret kuja hapa Kilifi kama sio kutafuta cheo? Na wewe unazunguka na mama ya watu.
nimekutana na Owen Baya na wengine ambao wamechaguliwa kwa ODM. Siku ya mwisho Aisha Juma aliniambia ya kwamba yeye anaenda kwa serikali. Ati anasema anaenda kutembea na deputy president ambaye ni deputy ya Uhuru na mimi nataka niingie kwa serikali. Nimeambia unaenda kutafuta nini kwa serikali? Anasema unaenda kutafuta maendeleo. Oh, unaenda kutafuta maendeleo? Maendeleo gani? Nataka nisaidie watu wangu wa Kilifi. Sasa nimeuliza leo asubuhi hapa kwa chai, Aisha ameleta maendeleo gani baada ya kwenda kwa serikali ya deputy president? Nimeambia hakuna chochote ambaye imefika hapa. Ile imefika hapa ni majonzi tu, kifo ya Ngumbau Jola peke yake ndio imefika hapa Kilifi. Hakuna nyingine ambaye imefika hapa Kilifi. Wakati ambayo ile wakati Uhuru Kenyatta amekuja hapa, amezundua barabara ya kwenda Salagate, amezundua barabara ya kwenda Bamba. Yeye na deputy president ni kutembea hapa tu na kugeuza makiuno na vitu vingine kama hivi hapa. Jana nimesikia walikuwa hapa Kilifi majengo. Nimesikia deputy president akisema tunataka kubadilisha mazungumzo. Tunataka kubadilisha mjadala. Mjadala lazima iwe ya mtu ya chini, lazima iwe mtu ya mjadala iwe ya uchumi, iwe sijui nini. Amekaa kama deputy president ya Kenya mwaka 8. Leo ndio umegundua lazima badilisha mjadala hapa Kilifi. Mbona hakubadilisha kuanzia mwaka 2013 mpaka leo? Leo ndio umegundua ya kwamba anaweza badilisha mjadala. Unajua wakati ya uchaguzi ikifika kuna manabii wa uongo ambao wanakuja wengi sana. Manabii wa uongo kama huyu William Ruto huyo. Na unajua huyo Aisha mimi nimemwonea huruma. Unajua huwezi kwenda kwa njia ambaye ni njia shetani. Njia ambaye haieleweki. Hata kama unasema kiuno kina kazi, hata kiuno inafai kwa na matunda na mazao. Huwezi kuzungusha kiuno bila manufaa yoyote hiyo. Hiyo ni hasara kubwa kwa watu wa Kilifi. Sikia maneno. Lazima izae matunda, lazima ilete manufaa. Huwezi kuzungusha tu bure namna hiyo tu. Hiyo ni hasara kubwa sana. Sasa huyu jamaa anakuja hapa, anazunguka, ati anasema nataka kusaidia wanyonge, nataka kusaidia maskini, nataka kusaidia sijui nani. Mwaka hizi 8 yote alikuwa katika serikali, katika kiwango ya deputy president. Aisha alituacha akisema anaenda kwa serikali, amelete nini hapa Kilifi? Niambie mradi mmoja, hata mmoja ambaye wamelete. Wacha hii pesa ndogo ndogo hii wanapeana hapa, hii handout hii ambayo wanapeana watu, hiyo ni pesa yetu ambaye inafaa tukule. Lakini kama watu ya serikali wamelete nini hata project moja ya kusaidia wananchi ya Kilifi hapa? Sasa yule mtu atatusaidia. Kwanza Mwenyezi Mungu atatusaidia. Baada ya Mungu yule mtu atakomboa nchi yetu, ambaye atakuja kusaidia sisi kama wananchi ya Kenya. Tukiwa popote hapa Kenya, tuwe Migori, tuwe Busia, tuwe Kakamega, tuwe Bandera, Garissa, Kilifi, Mombasa, ni Raila Amolo Odinga.